Okay, hello guys, na kwenye tutorial leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kununua vitu mtandaoni ukiwa hapa Tanzania au Afrika Mashariki hii hapa. Bila kupoteza muda, twende kwenye tutorial. Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial. Okay, basi kama umeshachukua simu yako, na nikwambie tu utaingia kwenye Play Store na utapata application mbili, ambayo moja wanaita Kikuu, application ya pili wanaita Jumia, ambayo ndio application nzuri sana ambayo mimi napenda sana kuitumia. Utaweza ukaagiza mzigo mtandaoni, utapata kuletewa mzigo wako kwanza, alafu ndio utalipia. Linki ya application hiyo nimeiweka hapo chini kwenye description. Kama hujui description nini, nenda kaangalia video yangu hii hapa inayotokea hapa kwenye cards, ili ikuonyeshe jinsi ya kutumia YouTube vema kabisa. Basi twende kwenye application nyingine wanaita Kikuu. Hii application ni nzuri kabisa, na mimi nimeshawahi kutumia na nimeagiza mzigo. Kwa sasa uko njiani unakuja, na ukishaagiza mzigo wako utalipia pesa hapo kwa hapo, alafu ndipo mzigo wako uletwe. Unaweza cancel order na pesa yako itarudishwa. Kwenye application hii ya Kikuu kuna kingine kizuri zaidi, utapewa link. Ile link ukisambaza kwa watu, kila mtu atakayeingia kwenye ile link akajisajili, utapata shilingi 1200. Ukishapata shilingi 1200, hiyo 1200 utaitumia katika kulipia bidhaa zako zote ambazo utazinunua. Na hiyo 1200 itakuwa ikiongezeka kwa kila mtu, itakuwa ikiongezeka zaidi na zaidi na zaidi, alafu mwishowe labda utaishiwa, utabakiwa ukiwa na pesa nyingi. Kwa hiyo utazidi kununua product kwa hela nyingi. Kazi yako itakuwa tu ni kusupply link kupitia application hiyo kama inavyokuonyesha hapo kwenye screen yako. Basi ni hayo tu machache nimekuletea kwa siku ya leo, lakini watu wamekuwa kilalamika kwamba video zangu hazina quality, lakini quality ipo, lakini ni wao wameshindwa kuitumia YouTube. YouTube nilitoa video jinsi ya kuitumia YouTube na jinsi ya kubadilisha quality. Video yenyewe ni hii hapa kwenye cards, inatokea kwa mara ya pili. Sasa unapofungua video yako, uingie moja kwa moja ubadilishe quality ili uione vizuri kabisa, na yale maelekezo yote nitakayokuwa nikitoa. Basi ni hayo tu machache nimekuletea kwa siku ya leo. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama umeipenda, unaweza like, vile vile ukaacha comment hapo chini, na mambo mengine yakaendelea kama hivyo. Usisahau kusubscribe ili ninapotoa tutorial zangu kila wakati uwe ukizipata kupitia notification. Asante na kwaheri.